Simesikia juzi mwingine anasema ati kuna watu wamezoea uongo na yeye ndiye mwenye kusema ukweli. Wewe unasema ndio kusema ukweli. Under the master of deceit and the master of political conmanship, we want to tell you today we are focused on the job. The job the people of Kenya gave us to deliver on the projects that have shown and we shall deliver. Tuendelee ama tusiendelee? Ni mwongo tu kujana na siasa.